Nani? Ya kuelewa. Mujibu wa kanuni za mezani na sheria zake na vikorokoro vyote. Eh. Usiju karuka shipa sana kakuhusu kujamba mbele za watu ni kosa kisheria. Nikifanya hivyo nitafungwa maisha au? Maisha unaweza usifungwe kwa sababu maisha ndio haya ya ulionayo. Sasa tumeshasema ni kosa la jinai. Sasa utafungwaje maisha wakati maisha unayo tayari? Sasa kosa la jinai linaingiaje sasa hapo kwenye kifungo cha kawaida? Bwana mdogo, unajua sheria? Hapana brother. Sasa mbona nakuelewesha mambo ya sheria uelewi? Kwa hiyo sasa ni sile sasa. Ina maana hii sikukutu sile sasa au? Nimetumia neno sile sana kwa sababu kila sana hata bado ukiamua kulala. Ni sile kuamka. Mimi sile sana, mimi nakula wali. Ni sile sana.